Majuri, mke wangu. Abe mme wangu. Kuna tatizo gani ndani ya familia yetu? Mbona tuko sawa? Hakuna tatizo lolote. Mbona umeuliza hivyo? Jana Juli nilimkuta amejinamia analia. Tatizo ni ile lile. La kutopata mchumba kwa muda mrefu. Hata watu wenye nzengo hii wanaotuzunguka, yani wanamsema huyu atazeekea nyumbani. Sasa yawezekana hilo linamuuma sana mme wangu. Basi mke wangu, kaa naye huyu binti. Mtoto wetu huyu. Unajua ni mtoto wetu wa kwanza huyu. Sawa. Kaa naye uzungumze naye vizuri, mtoe mawazo hayo mwanangu. Asije akajiua. Watoto wa siku hizi kujiua kwako ni rahisi tu, unaona unakufa ovyo kwa sababu ya mawazo. Sawa mme wangu. Kama ni mme atapata, Mungu atampa. Mke wangu. Kaa naye. Nimekuelewa mme wangu. Mdogo wangu. Sijui nimekosea wapi, maana sina hata bahati. Usijali dada yangu. Utampata wako atakaye kupenda na utampenda. Bora wewe umeshaolewa. Lakini mimi ni mtu wa kukaa nyumbani tu, na isitoshe watu wa mtaani wananisema vibaya. Yaani wananiita mimi kizee. Hilo jina linanipa huzuni sana moyoni mwangu. Kikweli sijisikii vizuri. Acha waseme tu dada, yuko wako aliyopangwa na Mungu. Tampata, mtatengeneza maisha. Subira yavuta heri. Basi mdogo wangu, acha nimwachie Mwenyezi Mungu, maana yeye ndo anayejua kila kitu. Mama Juli, sasa unanilisha maziwa mke wangu. Kwa nini wewe juzi si alikuletea mwanangu hela wewe? Leo unanilisha viazi kwa nini? Maziwa yana nini? Sasa maziwa sio chakula hii, chakula. Mafuta hata kuanzia. Mpana mke wangu. Ungeleta hata nyama basi. Sasa mtoto akakuletea hela unazipeleka wapi hizo? Lini? Unaniletea wapi? Jioni utakula kuku. Nyama hiyo ya siku 7. Wewe umezidi bwana. Yaani wewe kileta hela ni kuweka unapeleka kwa baba yako au unapeleka kwa nani? Lakini na wewe nini? Uliletewa na mwanangu. Mke wangu. Kote huko uliniona wapi wewe muongo wewe? Nilichungulia. Mke wangu nilipewa kwa kweli. Nilipewa tena mimi, kwa hiyo hela mimi tanunua kanzu. Wewe hiyo utanunua nani? Kuku. Tanunua kuku tule. Karibu jirani. Ulikotoka huko kuna usalama? Nilikotoka usalama haupo, lakini kwa hapa usalama haupo. Nimekuja kwa shari. Kwa shari? Juli yuko wapi? Kama kuna tatizo sema, mambo haya ya kupigana yameshapitwa na wakati. Juli hayupo, kaenda kwa mdogo wake. Ana bahati yake sijamkuta, na ningemkuta nilikuwa napiga kama vinapiga ngoma. Baba Juli. Mimi nilikuwa nadhani kwamba anaongea jambo la maana. Kumbe ni upuzi mtupu. Mama naye mpuuzi. Unakwenda kwenye mji wa Mnacheka. Mnacheka. Hii ni message sent. Na kwa mara nyingine akirudia kutembea na binti yangu, tamkata sikio. Au nivuruge chakula chenu. Wewe mama wewe. Mama. Ana tatizo huyu.
Oya sister, mambo? Poa, shikamoo. Naitwa Papa Wambura. Si nani mwenzangu wewe? Naitwa Juri. Juri, una jina zuri sana. Na unaenda nalo kwa uzuri wako. Asante. Unaelekea wapi? Nyumbani. Nyumbani kwenu wapi? Nyangaka. Na mimi naelekea huko huko. Kama hutojali, basi naweza nikakupa lift nikakusogeza. Boss, kuna faili hapa za kusaini. Okay, sawa. Inaonekana leo boss una furaha. Yes. Unaweza ukakaa tukaongea japo kidogo. Unaweza ukanishirikisha kwenye furaha yako? Nikuulize swali. Ni kitu gani kinaweza kikamheshimisha mwanaume na kikafanya kama mwanaume bora? Ni kuwa na familia yenye furaha na upendo. Mungu kajibu maombi yangu. Unaimaanisha umepata mchumba? Mzuri? Ndio, ni mzuri. Pia na tabia nzuri. Unachekesha sana. Yaani kuona picha tu umejua mpaka tabia yake? Huyu ni dada yake na mke wangu. Ninafahamu vizuri sana. Hana mambo ya kijinga. Kama mko umepata bosi. Kwa hiyo tumeoa mji mmoja? Ndio bosi. Dada, mambo. Asante. Mambo dada. Hebu tuletee bia. Tuambie take baridi itakuwa nzuri zaidi. Tuletee. Hapana. Natumia juice. Yes. Ngoja kidogo basi. Tabadilisha. Sasa. Kwa tusubiri mhudumu atuletee. Unaonaje? Nakupenda pazuri. Nakupenda. Kupeleka sehemu mbaya. Kupeleka sehemu nzuri, mtoto mzuri kama wewe. Sasa uende viwanja vikubwa kama hivi.
No, kama sio maneno mazuri sana. Hewa yenyewe unaionaje? Uko vizuri. Napenda. Uko vizuri. Sawa. Nani mambo yetu yataenda vizuri kama kwa kuingia kule. Tuweke mambo safi. Ndio? Sawa. Msubiri. Hamna kiswahili. Pesa ningetry kama hiyo. Namba habari. Nadhani kama ni. Mimi situmii bia. Ya, tunasema kwamba. Kweli. Ni yale. Ndio napiga najifunza vitu. Wakati mwingine atanishaolewa. Kishanioa wewe umeruhusu hakunywa lakini kwa sasa hivi hapana. Mbona hata kidogo. Sema juice. Dada, naomba juice. Asante. Naja kujibu. Yes. Simona sasa kwanza. Kwa mchanganyiko mzima. Basi. Unaweza kuweka ukaendelea. Dada samani unamrije? Sasa umenitoa habari je? Okay, sawa. Kwa nini unatumia hiyo? Ninatumia kwa sababu haina madhara yoyote. Pia ni alcohol yake ni ndogo sana. Kwa hiyo inanisaidia. Haya mambo yanaendelea. Tukiwa kuhudumia sasa mambo yanaendelea. Sio hapo. Nini fresh eh? Sina shida. Tuachawana. Basi ni kesho. Yes. Tosha. Sitaki kupoteza muda. Muda wa nini mpenzi? Wiki ijayo nataka nifike kwenu ili nipafahamu niweze kufanya maandalizi ya ndoa. Baby. Hakika mimi ni ubavu wako, sio ubavu wa mwanaume. Sasa mmefikia wapi swala la uchumba? Mama mdogo, Be mwanangu. alisema hivi, atakuja wiki ijayo kwa ajili ya utaratibu wa kutoa mahali na kufunga ndoa. Kwa hiyo na wewe umelizika? Ndiyo. Acha ujinga, wanaume hawaeleweki. Anaweza akapata mwingine akakuacha. Nifanyeje sasa? Shida yako ni kupata mme, achana na swala la mahali. Kinachotakiwa umuombe ufunguo. Uende nyumbani kwake ukamfanyie usafi. Muda ukifika wa kutoka, mwambie miguu inauma, umeshindwa kutembea, atakuruhusu ulale kwake. Kesho yake akienda kazini, utoke uongee na majirani. Wakikuona watajua kwamba ameoa. Mimi sipo tayari kufanya hivyo. Nachohitaji ufuate utaratibu.